baba na amekuja hapa na vile amekuja hapa najua amekuja na bahasha kubwa ya maendeleo ni kweli na sisi kama viongozi wa hapa lazima tumpatie support so that maendeleo ikuje His Excellency the Governor on behalf of the people of Magongo and South Koromkago we are asking in your 10 years of leadership kwamba utusaidie kuwe na a modern ECB center katika ushume kwa watu wa South mimi niko kwa ODM ndani na tena katikati na bado sikutaki tunaenda maandamano si baba amesema mimi mwenyewe nitatoka hapa nitakuwa huko kwa sababu lazima hii serikali irudi kwa mikono haja ni sonijo kama na mwanjo tabi ndo kama na mwanjo tabi Adu wa mwa kwa mwa mwa njoo tadi Kwa uwa rume na kiluwe Uwa rume na kiluwe Uwa rume na koko kuninja Uwa nekeka wana mawa Mwa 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 kakaka wana mawa